Wasaa kuweza kumkaribisha Ali Bakari Mufti, mtu ambaye anapapenda sana Ujda pamoja na Unguja, lakini yeye anatokea Mang'ula, lakini miongoni mwa sehemu ambazo amesema anatamani siku moja aweze kufika basi ni Maka. Amefika hapa na akifika hapa mara nyingi utasikia imekuwa wakati mzuri kuungana na Lilian Mkulu lakini coach Michael Vinga gitaa na Sheikh Saidi. Hakika nimewafuatilia tangia majaruba yale ya mpunga mliosema kwetu Mang'ula. Michael ametaja majaruba mara mbili. Leo amevaa beach sasa najiuliza ndo weekend inaanza, unajua aina hiyo ya nguo. Sasa weekend inaanza. Kuna mtu mmoja alipigia simu jana akaniambia, unajua kama sisi kesho ndio siku yetu ya mwisho kwenda kazini. Mwisho ndio kwenda kazini, kwa nini? Akasema tuna Ijumaa Kuu, tuna Jumamosi, tuna Jumapili, kuna Jumatatu ya Pasaka na Jumanne tena sikukuu. Jumanne tena, Jumanne ni Karume Day. Karume Day. Yaani ukisikia ile long weekend ndio hiyo. Kwa kazi tano. Hiyo kwa wengineo. Wewe lakini kwa watumishi watumishi wa umma, unajua kuna kazi ambazo hauna holiday. Labda hospitali pia, vyombo vya ulinzi na usalama, vyombo vya habari pia kwa ajili ya kupasha kama Kaza vile inavyopashwa kuwa. Kama hivyo unavyoona kwamba tarehe 5 ya Pasaka ndio kuna adabi ya Mzizima. Sasa je, nani atatangaza? Tarehe 4 kuna mechi za ligi kuu ya Afrika anacheza. Kweli. Ukiachana hivyo kuna Atletico Madrid dhidi ya Barcelona. Ndio. Unaona mambo hayo. Kuna AS Roma dhidi ya Inter. Unaona mambo hayo. Jumatatu na Napoli na AC Milan. Ligi kuu ya NBC inafanya hivyo. Yaani pilau na lila huko limesimama. Pilau kuliwa litaliwa. Ndio nasoma kumesimama. Multipoti yaje. Lakini watu kwa ofisini na huko ukiwa nyumbani unapata burudani. Naam. Unanikaribisha? Nishakukaribisha tayari. Nashukuru bwana. Kama kuanza kusema kwamba kuna sehemu natamani uende. Bwana, jana nilikuwa nampiga picha, lakini zile picha nilizokuwa nampiga huyu bwana ni kama vile kuna uteuzi. Nipiga picha ambazo mwenyewe hujui matumizi yake. Anaenda kuzitumia wapi? Yes, tuone moja kwa moja katika zilizobamba mitandaoni. Kikubwa ninashukuru kwa kukaribishwa na Sheikh Said, lakini pia Lilian Mkulu na Michael Hiera. Hujafurahi au? Naam. Hujafurahi? Nimefurahi. Mimi sasa unajua ile swali yako, nimefurahi kukuona. Nimefurahi sana, lakini nilifurahi zaidi kusikia ametaja majaruba ya mpunga. Na sasa hivi ndio kweli kabisa ukienda Mang'ula kule ndio utakutana na yale majaruba kiukweli. Kwenye viwanja vya Kenya hivyo sana cheza ligi wenzi. Naam. Wanazima ligi pale Kenya. Ndio Kenya. Haya, yes, pointi 3 za ugenini tamu sana. Hiyo ndio posti ya full time ya Azam FC baada ya kushinda magoli 2-1 dhidi ya wenyeji wao Singida Black Stars katika dimba la Airtel pale Singida. Ilikuwa mechi nzuri, mechi of course ilikuwa ni muhimu kwa Azam FC bila shaka, lakini pia kwa Singida, ila Azam FC kwa sababu wanaelekea kwenye dabi, nafikiri ilikuwa ni muhimu zaidi ili kupata ile, si ndio? Kuna namna kidogo maandalizi ya dabi. Ila mimi nilipenda hapo kuna mtu kasema kama ice cream. Ni kweli lakini. Bwana, tamu kama ice cream. Upate ile nanasi mpya ile. Yes, ndio nitaka wewe. Mimi unajua Mufti kaongea kasema kwamba ikopo ni tamu zaidi kwa Azam kushinda. Lili akazungumza kama nanasi. Ice cream. Mimi kichwani kwangu nilikuwa naiwaza ile top 3 na namba 2. Kwa sababu Azam leo sogea, ipo nafasi ya pili 32, Simba na 31. Simba akishinda inaonyesha kwamba atakuwa na 34.
Kwa hiyo mechi ambayo wanakutana Azam anatamani ashinde madi aliweke gepu na Simba, hata kama Simba atakuwa na kipoa na iwazia hapa lakini Lili kawaza nanasi kawaza ice cream. Si ndio kila mtu achukiwaza. Sawa, tunashukuru kwa mawazo yenu. Haya, yes, hiyo ni Azam FC. Sasa bwana, kipigo cha magoli 2-1 ni kama kilimchanganya Hussein Masanza. Ikianza hii video, ngoja tuone wakati inaanza hiyo video amefanyaje. Singida Black Stars, msemaji wetu wa Singida Black Stars, unapita hapo. Umechanganyikiwa? Cameraman director ameniambia nije hapa. Ndio upite mbele ya kamera. Kuna shida gani? Pole. Pole yetu sote bana. Hii pole usinipe mimi ukanibebesha kama mimi. Wewe unabeba pole kwa niaba ya watu wanaotazama. Yeah, of course. Tulikuwa na mchezo mzuri kabisa licha ya kupata muda mwingi wa kujiandaa na mchezo wa leo. Tukiwa na matarajio ya kuwa na kuonesha kiwango kizuri, lakini pia kupata matokeo. Nini hasa hakikwenda kwa kila ambacho tulitarajia mchezo? Kusema ukweli sijajua kiufundi. Sasa mwalimu nadhani anaweza kuwa na nafasi nzuri ya kuelezea kiufundi, lakini kwa ujumla hatukuona. Mimi to be honest, I'm very disappointed na namna ambavyo timu yetu imecheza leo. Hatukuwapa mechi ngumu hasa kama ambavyo mimi nilitarajia, na sio mimi peke yangu, nadhani hata mashabiki na wadau ambao walikuwa wanafuatilia hii mechi walitarajia ingekuwa ngumu sana kwa Azam FC, kwa sababu Singida Black Stars tuna quality, tuko nyumbani, tuna kila sababu ya kushinda mechi leo, lakini ukiangalia yani ni kama tumecheza na timu ya kawaida vile. Sasa sijajua shida ilikuwa wapi, lakini ni matokeo mabaya. Hakuna shabiki anakuja uwanjani kuja kuangalia timu yake alafu anaona inapoteza nafasi. Unapoteza hatufungi. Azam anapata nafasi chache, wanapata hata ushindi. Basi ndio hivyo, ndio mpira tunapokea huzuni sawa sawa na furaha. Yes, ni Hussein Masanza. Sasa ukitazama vizuri katika hii video Sheikh Said na timu yako hapo ya wachambuzi, mbali na hichi ambacho amekifanya Hussein Masanza kupita mbele ya kamera akiwa anasema ametumwa na director na cameraman, watu wote wawili ndio wamemwelekeza hapa. Lakini angalia, mechi imeisha. Nafikiri hilo nalo mashabiki wa Simba na Simba kwa ujumla wanatakiwa walizingatie. Mechi imeisha. Inafanyika interview hapa ya afisa habari wa Singida Black Stars. Nini nyuma kule kinafanyika? Azam FC wanaendelea na mazoezi. Azam FC pale walikuwa wanaendelea na mazoezi. Si ndio? Si Azam FC wale? Mara nyingi ilikuwa wachezaji ambao hawajatumika au ambao wametumia muda mchache. Wamecheza kwa muda mchache. Lakini hiyo pia zinafanyikaga hizo timu ikiwa imeshinda. Ndio nicho nataka kusema, inachangizwa. Mimi natamani kujua taarifa kwa mtu, yaani ukiwa na huzuni na hichi waga vinaendaga nini? Yaani hata kama mtu anazungumza kuswala msiba utasikia marehemu, yaani lazima mikono yake hapa, yaani kwamba moyo unauma, inakuwaje? Pozi la huzuni hilo. Okay, sawa, vizuri. Amejibu vizuri. Haya, twende katika umefungwa afu unatufokea. Yaani umefungwa goli mbili. Alafu bado unaongea unafanya hivi sasa. Yes, leo hii majira ya saa 1 katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo. Mbweni ndio pale unapita Tegeta, alafu kisha ndio unasogea Mbweni pale. Kushoto kidogo. Sawa. Nimekosea kutaja Tegeta. Lengo lako limefikika kaka. Tegeta imehusika, basi tuendelee. Lakini picha hii inategemea unatokea wapi. Naam? Inategemea unatokea wapi. Inategemea kama unatokea Bagamoyo, unapita kwanza Bunju. Alafu ndio unasogea Mbweni. Ukitokea huku unaweza kuwa unapita hapa njia panda ya Kunduchi. Ukiamua unaweza kwenda kunyosha mbele kokote. Ukipita njia panda ya Kunduchi unaweza ukaamua kumsalimia Sheikh Said pale. Tegeta unazopita sasa. Bwana, hii picha bila shaka picha inazungumza. Vile ambavyo tunasema picha inazungumza, na haya ndio yalikuwa mazoezi ya mwisho ya Simba Sports ikielekea kuikabili Coastal Union, lakini angalia namna mazoezi yalivyokuwa yanafanyika. Ni hivyo ndivyo ambavyo bila shaka inatuma ujumbe kwa Coastal Union kwamba wanaenda kukutana na mechi ya aina gani. Lakini swali kwa comments huku wanauliza Mpanzu yupo wapi? Bila shaka hawakumuona katika picha hizi za mazoezi. Ni kweli? Haipo. Mimi kwenye picha hizi kagua katika hizo picha. Yaani comments huko zinauliza Mpanzu yupo wapi? Admin bila shaka kwenye hizi picha zote. Mwingine anasema Mpanzu hatumuoni, inakuwaje tena jamaa? Tunautaka ubingwa timu iwe yote jamani. Kuna kitu kimoja unakizungumziaga sana hapa. Unasema sio picha zote huwa zinapostiwa. Ni kweli. Ni kweli. Mimi nahifadhi sana maneno yako kwa sababu wewe ni mtaalamu katika engo ya online. Ni kweli. Basi sio picha zote zinazoenda. Kuna zingine zinawekwa mahususi. Yes. Ukitaka kumwona Mpanzu basi nenda mazoezini, unaweza kumuona pia. Lakini mashabiki
Siku ngapi tu mpanzu huyu. Kwani mpanzu alifanyaje? Alikuwa nakula spana kila siku hapa. Za nini? Kwamba hafai, hafai amechoka. vizuri, Hafai ameshuka Kwamba ameshuka kiwango. kiwango, amechoka. Kwani Michael, kazi ya shabiki ni nini? Si mnasemaga kazi ya shabiki ni mbili, kusomea na kushangilia. Basi. Comment gani uliona? Kuna watu wanasema mpanzu alivyoenda Kongo, alivyorudi Kawa mpya. Mpira mgumu. Haya bwana. Nimemsikia Himidi, nimemsikia Amri Kiemba amefanya interview na Patrick Nyembera kwenye Wednesday Night Live. Tumepost hiyo. Anasema alivyotua Azam FC yeye alijiona kama alichelewa vile kufika pale, kwa sababu alipofika Azam FC aliwaona Azam FC zaidi wanategemea dua kuliko ambako alipita. Twende kwenye posti nyingine tuone na kwenyewe kuna habari gani. Twende kwenye posti nyingine bwana. Coastal wao wameamua kumposti Kichuya, na unafahamu kwamba kuna mambo mawili kuhusiana na hii mechi mimi ninayoyafahamu. Inawezekana Sheikh Said au Lilian au Michael wanaweza wakaongeza. Kwanza, Kichuya amewahi kupita Simba Sports. Pili, Kichuya uwanja huu wa Meja Jenerali Samuyo anaufahamu zaidi. Huenda hiyo ni miongoni mwa sababu ambazo Coastal wameamua kumweka sana mbele Kichuya. Mimi naamini ni legend kwa Simba. Na mmoja wachezaji ambao alishafanya makubwa sana katika kikosi cha Simba. anaingia katika legend wa Simba Kichuya. Yaani basi ni mchezaji wa zamani wa Simba. Ukisema mchezaji wa zamani wa Simba sawa, haipingi. Sasa what's the legend ni nini? Legend ni mchezaji ambaye amecheza kwa mafanikio makubwa sana, yani phenomenon. Basi mchezaji wa zamani. Legendary ujue ni ni mchezaji ambaye anakumbuka jamani. Mchezaji wa Simba alishafunga kona tofauti na Kichuya. tufanye tu mchezaji ambaye alipita Sasa Simba. kufunga kona ndio unakuwa legend. Kwa mtu akifunga kona leo hii amepanda anakuwa legend. Lakini kumbuka mpaka nyimbo zilitungwa. Kichuya kona. Yaani ulikuwa ukizungumzia kona basi. Kwa hiyo wewe Mufti unasema kwamba Kichuya ni legend wa Simba. Sasa yeye mimi nimekumbushia ni mijadala, hata mijadala mingine ya kusema kwamba mtu fulani ateuliwe kuwa mtakatifu, labda jina process zinakuwa zinaanza chini. Ni hoja zinaibuka. Ndio maana nasema Lilian Mukulu kaleta hoja kwamba Kichuya ni legend wa Simba. Ni mchezaji wa zamani wa Simba. Ila anacho umebadilisha tena. Mchezaji wa zamani wa Simba. Ila anachoamini hata kesho chochote kitokea kwa Kichuya atasema mchezaji wa zamani wa Simba. Yaani Simba itakuwa inatajwa zaidi kuliko timu nyingine yote ambayo ni kweli. Yaani legend mfano mimi ninachojua ni mchezaji ambaye John Boko naweza kusema ni legend wa Simba, yani mafanikio kama as a captain, mafanikio mechi, magoli, muda aliotumia au Kapombe sasa hivi mataji Shabalala, hata kama Kahama. Kichuya katumia muda gani Simba? More than 3 seasons. Ndio misimu 4 yuko. Alafu kwenye misimu 4 unampa legend. Misimu 3 ambayo amecheza Kichuya na goli lake la kona. Alafu baada ya hapo hiyo kona kubwa hiyo. Tena kona anafanya mtu kama Emmanuel Arnold Okwi. Hiyo ni legend. Huyo sasa umeona tunavoleta hapa watu tunavotaja. Kaseja. Au ukienda JKT Tanzania. Nani Songo, Edward Songo. Yule mlinzi wakati yule Katanga, Edson Katanga. Ukisema legend wa JKT Tanzania, yani kama Gambo. Tuendelee. Yes, yote hayo yanachagiza tu mechi ya NBC Premier League ambayo itapigwa leo majira ya saa 1 na mechi ni moja tu. Lakini tukapita katika ukurasa wa Hussein Diego, huyu ni afisa habari wa Coastal Union. Yeye anasema huo undugu unaozungumzwa sisi hatuna, tunachokijua ni kutafuta alama 3 muhimu basi. Tunachojua ni kutafuta alama 3 muhimu basi. Njooni Meja Isamuyo, bila shaka nataka kuandika Meja Jenerali Isamuyo, kesho nchi itasimama. Pacha yake na Kasali, maana jana nimeambiwa ni pacha yake na Kasali. Kasali kipa Kasali kafana na Hussein. Medali alisema yani wewe na goalkeeper wetu kidogo mnafanana, ila yeye mwili mpungua. Yani yeye alisema yani hata ukisema ni kama vile Adriano anavyosema watu wanamuita Dickson. Yani kilichotokea ni kwamba Diego alisemaje kwenye interview kwamba yeye na goalkeeper Kasali wanalingana mwili. Nani akamwambiaje Ahmed kwamba Kasali alichokuzidia yeye
anafanya mazoezi. Ala. Jogging. Ndio maana nimesema kama vile Adriano James anaposema kwamba watu wanamfananisha Dickson Job. Dickson Job anafanya yeye, sio anafanya. Dickson Job kafanya Ugomvi si utaki. Dickson Job ndo kafanya Adriano. Yaani Dickson Job ndo kafanya Adriano. Basi sema. Lakini maisha Sheikh Said ni safari. Diego katika kumbukumbu yetu tunajua alikuwa anakuja sana hapa kutafuta habari, lakini leo hii wamekaa pamoja, kila mmoja na kazi yake. Anazungumzia au sio? Imekumbusha mbali na ulivyosema zile picha ambazo uko unampiga kuna mtu fulani. Huwezi jua. Yes. Ya Mungu mengi unaweza kushangaa. Yule mtu tulikaa naye hapa kwenye kochi. Yes, tulikaa naye kwenye kochi. Unamjua huyo? Unamjua kumbe ndo kateuliwa. Hizi picha nilipiga mimi. Basi sawa, tuende katika posti nyingine na kwenye tuone kuna habari gani. Kupita katika ukurasa wa Ahmed Ali ambaye ni meneja habari na mahusiano wa Simba Sports, yeye ameweka jisongi hili hapa la Simba Sports. Unaweza kalisikia kidogo wanaimba nini? Nikaione Simba yangu, nauza nyumba yangu nikaione Simba yangu. Unaweza? Alafu huyu anaimba huyo sio King Faida. Huyo ni mwenzake. Yule mwenzake yule unajua kutia udambu. Sasa lilo. Anakumbuka Costa nao ni mafundi katika haya mambo. Ndio taalamu sasa. Costi wale wachezaji mnatuzingua. Wakati mwingine refa kona hiyo. Bwana ukikaa kwenye upande ambao wamekaa watu wa Coastal, utasema haya tunaondoka. Hapo anakushambulia hapo. Alafu akijibaba kimoja hivi kinene hivi. Yes. Sio yuko wapi sasa hivi? Naikumbuka hiyo katika dimba la Sheikh Amri Abeid. Ni mambo ya Msumi, ukimkuta kwenye jogging. Ndio vitu vyake. Yeye ndo mwanzishi wa nyimbo. Una King Faida kwenye jogging. King Faida kwenye jogging yao. Kumbe ndio maana amefurahia sana alipomwona. Na ndio maana nyimbo karibu nyingi za King, yes, za King Faida. Yaani ukitaka kujua mida saa 12 nenda kwenye post zake za WhatsApp. Utaona. Yaani kuanzia saa 2 hivi usiku. Utaziona nyingi sana. Basi nyimbo zake nyingi sana. Nilikuwa nakukumbushia hapa Sheikh Said katika mchezo ule wa finali kama sijakosea, wakati ule ikiwa inaitwa Azam Sports Federation Cup, lakini sasa inaitwa CRDB Bank Federation Cup, mchezo pale Sheikh Amri Abeid. Na ulikuwepo? Yes, nilikuwepo. Miongoni mwa vitu ambavyo huwa unakuwepo kwenye matukio makubwa na muhimu. Kabisa tunajivunia uwepo wako. Basi katika ile mechi hatari sana. Kombe dunia linakuja Mufti. Kombe? Dunia. Sawa, tuelekee Arusha. Wende Marekani au Mexico au Canada. Kokote kwa nitachagua. Ndoto za Mtozi, lakini Mtozi akaenda Rwanda. Anasema watoto wanafanana. Wote naona. Bwana, hizi nyimbo ndo zilipigwa sana wakati ule Abdul Sop anatia hat-trick pale. Kujua kufunga hat-trick mbele ya Djigui Diarra wakati ambao Young Africans Yanga hilo ukumbuke kuna Mayele, kuna Khalid Aucho yupo wa moto kabisa. Yaani Faisal Salum nakumbuka wakati ule yupo. Nkane nakumbuka goli la 3 alifunga Nkane. Alitokea bench. Akipishana, kumbuka anapishana na Bakari Mnondo Mwamnyeto kama sijakosea. Ilikuwa sababu moja ya hatari sana. Lakini nyimbo hizi ndo tulizisikia sana kutoka kwa Coastal Union. Nirejeshe kijiti. Kingine vitu gani? Watu mkiki. Mapumziko. Mikiki. Ilikuwa ni mapumziko pale. Timu inatoka zinarudi vyumbani, zinatoka uwanjani zinaenda vyumbani. Kiukweli soka
lina utamu wake, na ndio maana watu wengi wanakuamini wasema Mufti ndo apige picha maeneo haya. Nikwambia tuna, ndio maana kuna watu huwa wanapenda kuangalia mechi uwanjani badala ya kwenye TV. Pamoja na kwamba kwenye TV inawezekana kuna vitu unaweza kuviona ambavyo mtu uwanjani anaweza asiviona, ikiwemo slow-mo, na unajua sasa hivi Azam TV ile mechi si ndio? Ndio maana nimekwambia wakati wa kutoka mapumziko kwenda pale, ndio maana nikakumbuka. Yaani connectivity kwa nyingi. Yaani hiyo Mwamba kama alipotoka tu alivyorudi ndio akawa mambo hapo. Afu Mwamba kama aone. Na sasa kwa anapiga picha. Hiyo picha kuipata? Akupiga picha, alichukua alifunga kamera, akaweka kamera chini, akasimama hivi. Ile video ilikuwepo. Ana ameshika kamera kama vile hayupo. Lakini tukesi ndio hiyo mechi. Ndio hiyo. Sasa mabwana tutulie. Jambo la kwanza tutafune karanga. Alafu au kula muhindi, tutapiga miruzi. Tunakushukuru sana mzee wa Uja. Asante sana. Ila Zedekia Otieno ulivyojaribu kupita na sauti yake, nilidhani ndio yeye mwenyewe wakati anaisifia NBC Premier League akiwa kule Kenya. Tutazungumzia siku nyingine.